Clouds TV, empowering lives. I want to thank God for another glorious moment. I know you have had a very wonderful week all through, and God has been with you. God has given you proper understanding, proper learning, and every single day is a blessing. Can you just touch your neighbor? And be welcome to the greatness of God. Touch them, touch them, touch them. And be welcome to the greatness of God. And be welcome. Just smile. And be a smile to attack. Everybody is handsome. Everybody is beautiful. Everybody, God loves them. Hallelujah. It has been a problem, more especially with the Christians. We are in the same church, but we cannot coordinate because huyu hakusikilizi, huyu anisikilizi, ama hude hataki kunisikiliza. This has been a problem. And when you are having a family like that one, and then you pretend to be in a church, you pretend that you are going to receive any blessing, I'm telling you, you are wasting your time. Afadhali tu ujiunge na watu wa changana wa busa, ukae huko kule changa yako, kuliko ukuje. You are in a church like this one, but you have a person that you don't speak to. God wants to promote you. And some small mistakes that you make are accounted for. You may think God did not hear what you said about that person. You may think that God did not hear what you've been perceiving that person. God is hearing. God is listening to you. When you come to his house, but you have a special person in your life, and this one is not special, this one is special. Did you create a man? God is watching over you. We came here because we are looking for promotions. That, Rhoda, you should not sit here forever being the same position. You need to move from one position and to the next position. If you find you are in a church for one full year, you've never had a position, you've never had an elevation, you've never had a move from for your life, then know that you are full of mistakes. You are full of challenges of your life. You are headed nowhere. You are dying. You are already dead. But as I was doing my study, nilijiuliza nikauliza, what could be the problem with people that are going to church? Because you have a problem. You are all sick. She's what I knew about you. We are all sick. Nasi cancer, nasi ukimwi, nikitu dangerous kuliko hizo zote. So as I was looking at it, I discovered there is rules of life. This is why life. Ndiyo kwa maana God never wanted people to have democracy. God is not God of democracy. And that is why he's returning to Africa, returning the kingdom to Africa. Because God does, democracy belongs to the devil, and the autocracy belongs to God, or theocracy belongs to God. And when you are under autocracy or theocracy, there are rules that you follow. And these rules are not negotiable because it is God who provides. But when you are coming to democracy, we will discuss that abortion, is it after birth or before birth? Life starts at birth or before birth. That's democracy. We sat now, we are discussing on killing. We are not discussing of saving life. We are discussing, the point is killing, we are going to kill. But at what point? After or before? At conception or at birth? That is, when do we call this abortion? Or when do we call this murder? We are discussing that we are going to kill. But at what point? That is what we call democracy. Democracy is demonic. Completely demonic. It is from the devil. Which you discuss. You have parameters of discussing whether you are going to walk naked or not. That's democracy. Discussing, and that I'm going to sleep with a man, me and my man, I'm going to have marry a man. That is what we call democracy. Hallelujah. So I discovered there are rules of life, and that is the nature of the kingdom of heaven. And these rules of life
They are the ones that make us being strong or fail. If you don't follow the rules of life, God is about following. It's not about negotiating. You don't negotiate. You either follow me or I remove you. That is God for you. And if we adhere to the rules of life, I'm telling you, my brothers, my sisters, you will never miss it. You will always be winners. You will always be victors. Bwana Yesu asifiwe sana. Rule number one, make peace with your past. Hello? Make peace with your past. Do you know why most of you are crying in this church and most of you have battles after battles with others? Ni kwa sababu Agnes, the past, mateso hiyo umepitia, kile kimwanaume ulikuwa nacho venye kilikufanya madharau, kule kwenu venye ulifanywa madharau. Your sisters, how have been doing to you. Your brothers, the society. Yani ukikuja huko kanisani, ulikuja kutafuta peace. Ulikuja kutafuta a shoulder to lean on. Life has been so bad out there. Then unfortunately, you carry the burden. Hiyo hiyo ya mashida. Nimekuja tumeomba na wewe, nimekwambia hiyo ni madhabahu na imebomoka. Because every situation we are in, it is altar led. Every situation. Kila hali ambayo tuko ndani yake ni madhabahu. Whatever you do, wherever you are, ni madhabahu. Hata hiyo kaguo umevaa ni kama madhabahu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo kakiti ndio unaona nabomoa hii madhabahu. Sitaki madhabahu ijegeke hapa. Na ukiona umekaa hapa sadebili, nitabomoa kwa sababu sitaki hiyo madhabahu yake uijeke hapa, maana utajega madhabahu ya bitterness kwa hiyo kiti. Utajega madhabahu ya hate, maana kuna watu umechukia. You hate my, me I hate my mom. Nijugua mami witoka iwa utaeka. Maudumari ya gereidi. Nii, diketa. Nijugika na kemudhuli kemudumeke tole na kio. Maudukira kia gereidi. Nii, diketa. All those battle you are carrying the past. Urafu na kujo na make sure umeka hapa ikiti hapa. You utapata madhabahu ya nini? Ya hatred. Therefore mtu yote atakuja kukalia hapo, atabeba hiyo madhabahu na ataenda nayo. Sasa unakuta mtu alikuja hapa akiwa mzuri, baadaye unakuta amekuwa mbaya. Ile madhabi yote ulikuwa nayo, hujawahi waje. When you refuse to surrender your past, just forget about your past. Let it not be the formation of where you are going. Make peace with your past to avoid disturbing the present times. Just make peace with your past. Because if you don't make peace with your past, your present will never have peace. Your current time, because all of you are acting out of anger. At, I am healing. I am. Until when time, which time are you going to be healed? How did you know that you are healing? And at what process are you to know that you are healing? You are not healing. You are killing people. You are a nuisance to many people. Because you have carried your baggages. You have carried the problem, the challenges you have to this presence. Now you want everybody, kisa sasizi, to bebe mizigo yako. Maana ulifukuzwa na bibi yako. Na bwana yako ama bibi yako mulikosana. Sasa ni muanze kubeba. The shida zako zote tunabeba. Tutogota idhililie. By killing, miscarriaging the new people that have come to this place. Your past is very dangerous. If you carried it alongside with you, make peace with it. Forget about it. Iweke mahali as a record. Bwana Yesu asifiwe sana. As a testimony. That one day I will give a testimony that God has done it again. Bwana Yesu asifiwe sana. But if your past lingers in your mind, you are walking, you are going to heaven, but your past, when you require abortionist, when you require whatever, when you are wish, when you require nini, when you uliteswa, when you mume wako alikufanya, when you this happened, then you, it means you will never achieve anything. That is why you are poor. Tell your neighbor, that is why you are poor. Because your past is eating into you. Did you know that? Your past is eating into you. Because when you try, when you are prepared now to pick, unakubushwa na past, inakwambia hebu kaa chini. Unajua uliasa kwa biashara kama haka, na unajua venye ulianguka, na hujajua venye wale walikuroga bado wako hai. Si ni mama yako alikuroga na dada yako, na sasa umeenda kwenda kuanzisha kazi nyingine na hawajakufa eh? Sasa niambie kutaenda wapi? Unasema he, ndani dika na kweli
hata mama yangu. Sasa mama yako bahati mbaya akuje kama amegojeka macho, macho ni ya red, amekuja kukutembelea kwa sababu anataka tu pesa kidogo tukwenda. In fact already kuhigura wira nitambaka dira mwonire nyoka ndamenya wira wakwa ni waharagana na noguo okire ne ekiyo ari na maitho matune tondu umite kwa mundu mugo na mama ni mugojwa macho unafuga ka unaacha sasa hiyo pesa kwa sababu already umeplant in your heart umerogwa. Sasa unakuja na hiyo pesa yote unaiwekelea kwa madhabahu hapa ati unatoa sacrifice. Ya, hapa hakuna sacrifice. Asha aisha ni kitoero kia pastor. Hapa hakuna nini? Hakuna sacrifice because it came out of hate. It came out of a motive that is not good. Any sacrifice that comes out of a motive that is not good, it is a kitoero for pastor. Di unaona tunanyaroka? If you can stop that and believe in this God and know this God is taking you far, this God is making you succeed, this God is a God that is, has peace, let me tell you. So make peace with your past to avoid it disturbing the president. Number two, what other people think of you is none of your business. Rule number two, what people think of you, let it be none of your business. Kama nilisema Roda ni musherati, let it, yes. So what? Nilisema, so what? Yeah? Bwana Yesu asifiwe sana. What people think of you, Anne? It is none of your business. Continue doing that you think you are doing. If it is coming from your heart, do it as much as you can do. Don't even imagine they are talking about it. Hata kama walikuogelea vibaya ati unavaa skati mzuri ati ndio uonekane vizuri kesho, nenda isiri nguo ni shagirela hivi. Sasa nunua ile iko juu ya hiyo kidogo. Sasa alafu utafuta ile kiatu, ita make sure unatembea namna gani, inakutembesa hivi ndio wakuone, na unapita na unarudi, na unapita na unarudi kama mara ngapi, 5 ndio wakufe nyogwe tulike. It should be none of your business. Don't want to listen. Leave these people. What I think of you, it's none of my business. None of your business either. Kama nakufikiria vibaya, nwatwe kamuru. We mumaraya. So, nwatwe kamumaraya. Leave it. Don't even bother. Let them speak about it. Let it not control you. Let it not make any impact in whatever you're doing. Don't. Just avoid them. Leke mari. Muti utare ke. Matu dadu ikagiri oke. Na mahiga maika gyo neke? Nehi. Kehege tireke? Ogigwa modu. Rari esiaku. Neke? Ne akiria tare. Yeah. Why do you want to downgrade yourself to those down levels? Why? They are discussing the key. What kind of a business are you to my life? What money are you earning to me? Ndio ni kudiscuss. What kind of a business? Are you Safaricom? Are you Airtel? Eh? Are you Starlink? At sasa, naweza kukudiscuss. Wewe ni kazi ya Elon Musk. You are adding no value. What we can discuss with you is how can we do A, B, C, D? How can we change the lives of people? How can we do this? So whatever people are thinking about you, if you are not what they are thinking about you, do not be bothered by anybody. Never, never, never be bothered by anybody. Bwana Yesu asifiwe sana. In the book of Psalms, chapter number 50, from verse number 19, somewhere there, quote 19, you give your mouth free rein for evil, and your tongue frames deceit. You sit and speak against your brother. You slander your own mother's son. This thing you have done, and I have been silent. God is speaking now. You thought that I was one like yourself, but now I rebuke you and lay the charge before you. So whatever that you do, God is laying a charge. How you speak against people, God is noticing somewhere. How you do about people, God is writing something somewhere. What you are doing against people, God is doing something about you. Kuna record inawekwa.
Na hiyo record itafunguliwa. Yule mtu alikuwa anaitwa Mordekai, huyo mwingine alikuwa anaitwa nani? Haman. Hamani aliambiwa yule mtu, Hamani walikuwa ameandika vitu. Yule mtu mwenye anafaa fanya kufanya kufinywa. Because he believes it's them. And they believed their enemies are going to die. And then this man, Ahasuero, the king, came and tells this man, bring the book of Chronicles. And the book of Chronicles were brought. Then he was told to read. He was told to do what? To read. It was not read by anybody else. He was told to read. And because he's the one that had written, hata hakusoma, ilikuwa kwa kichwa. Hallelujah. Anasema, yule mtu atafanya hivi na akaa hivi, atawekwa kwa farasi azungushwe, maana if that was in him that I am going, then yego dioro kiodo kosio the giana gerero. But he was told hivyo umesoma, fanyia yule mzee hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. So whatever you are doing, it's being written somewhere. Hallelujah. Whatever you are saying, it is being written. It will be read to you at one point. In the hour that you really need God, it will be read to you. Bwana Yesu asifiwe sana. Rule number 3, time heals almost everything. So, give it time. Time heals everything. Not almost, everything. So, give it time. Yeah, give it time. Don't speak about it. Give it time. Time will heal it. The challenges you are facing, God is not silent on you. God is listening. He wrote, he heard you. Aliandika. Give it time. You'll be healed. Bwana Yesu asifiwe sana. Everything will change the way you want. Just give it time. Wacha kungangana. Wacha kupapana. Wacha kukaa kama Habakuku. Wacha kuanza kulament. No! Give it time. Just, God is a God of time and God of a season. And when time that God had planned for you, ikifika, hakuna, nobody will change it. It will pass, it will happen as he wills. And that is why sometimes you meka, umeka, when you mefika mwisho kabisa, nasema sasa, I need to die, that is when you see mambo imeanza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Because you are rushing, don't rush. If you pray, kama uliomba Mungu akuondolee kitu fulani, don't rush. Continue worshiping. Now stop asking for it, worship God. He has heard. God ako na masikio na hana dustin ya dustbin ya nini? Ya maombi. Every prayer request you made to God is written somewhere. It's kept and an angel is authorized. Go and make sure at the right time, in the right season, this has to be fulfilled. That's the order from God. So the angels are obedient to God. They will not come to you early or late. They will come at the appointed time. That is the time they will come. And when they will come with a full package and a full dossier and a full blessing. Nothing will be left behind. And God will bless you. Praise be the name of God. So let us look at the time and see this time is God. In verse number 22, the Bible says, mark this then, you who forget God, lest I tear you apart and there be none to deliver. Mark this. Keep it somewhere. Give it time. Don't push it, because if you push it, God will tear you down. Hallelujah. So just give time. The reason maombi ambayo uliomba haijafika ni kwa sababu ni time haijafika. So God will never delay. God comes okama hida maria magire ile. Hata kuja mapema na hata kuja kama amechelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, in number 4, rule number 4, no one is in charge of you. Hallelujah. Did you know that? No one is in charge of you. You are happy, in charge of your happiness except you. No one is in charge of your happiness except who? Yes, create your own kingdom. Create your own territory. No one is in charge of your happiness. Tego ka ugo turakare ile. Ate wina stress. Pereka ma stress zako bali. Usituletee hapa. Pereka ma stress zako ate nirahe te ilio. Andraigwa. Draigwa kikoro. Draigwa goro. Eki kababu yu yu. Dige kereka igwe kababibibi yu. Ate nikura akara demura akaru. No one is charge. Usituletee ma stress zako. Ate umepata ma stress kule nyumbani ya makwenu kazini. Unatuletee hapa. Pereka bali.
Mimi kwanza nikikuta huko na masters, go digitha ginyoge wetekia. Nitakudhigitha nikudhigithe. Nitakudhigitha baka ukitoka hapo unajua ni wewe kwa madharau. Nitakufanya madharau openly. Unatuletea nini hapa? Everyone is in charge of your happiness. Just be in charge of your happiness. Yes, be in charge of yourself. Kenya goro yaku, ikire yaku. Ule ikire ironda cia ndani ki utugurithagie dawa guku. Cia murase sina ndui. Ati na iria. Ni digikugure iria. Ati kujo ni ambia tunasikia uko na asas. See, I can't buy you anything. I can't. Leave it. Hata kama ni biashara imeanguka, imeanguka. Ondokea. Go to the next move. Kama ni kitu imeanguka, imeanguka. Go to the next me. Forget about it and move on. Nonsense. Don't move on. Tell God, this is children. This is your soul. Hawa ni watoto wako. Father, I believe in you. You said you never forsake me nor leave me. That even if I be going through the shadow of the valley of death, you are going to walk with me. That even if they surround me, wakikuja, wakiwa 1,000, they shall fall. Wana ziwe sana. Tiajiye, kagai wako akoro kwa leo. Until you cannot even recognize that I have a God. Bwana Yesu asifiwe sana. I have a God. A God who is superior. A God who provides. A God who is a carer. A God who is a giver. A God who is powerful all time. Believe in this God. Kana yeye, just go peleka petition. Wakati Hezekiah aliambiwa unakufa, did he speak to Isaiah? No, because he knew Isaiah, you are we modo tani. Na ni wakinya message amuriria tere ume report imefikisha yeye we na kaundu kage. Uma nako, akimwira Asha, ni ukunywa gikombe gia cai. Asha, ni jerio ndikanywe. Hari kaundu kangi ungenda tugukurire mirio kuria mugunda kana tugutwire thukuma kana thoroko. Asha, ni uguo. Umagara. Jamari jua where to go. Alijua who to speak to. Alijua this is a messenger. Then he went to the wall. Where he normally goes, that wall is not a wall. It is where he had laid his altar. He went to his altar. Go to your altar. Speak there. Go. Be like David. David, wakati amepigana vita, ameshinda vita, amekonga kurudi nyumbani na kuta mabibi. Na najua huyu jamaa alikuwa mtu wa mabibi. Alikuja akakuta hakuna. Na nikuri agiuke gukaga, akimenyaga ni athikurugirwo. Ewe hareiri ya muno ni udu akuru wa bara. Adhi auru igoti. Eromai, hi, honey, you are back. Oh, hallelujah. Iya kene. Na kene rege mutoro wa deno. Only to come and be told your wife has gone. You are two. Kwaza wawiri. Na watoto. Na mabusi. Jemari yaza kuria. I imagine nula amenya mudu nukioja gea tumia. I imagine ni yaga atumia nyoba. And you know who David was. Aliyaza kuria. Na aliria. Baka Mungu akamuuliza, why are you crying? Watu wote wakaanza kulia. Immediately Mungu akamuuliza, why are you crying? Then he God told him, why you don't amenya? Then he asked, he realized I'm making a mistake. Akajua there is a place I communicate with my God. There is a place where orders are issued. There is a place where the communication gadgets will never fail. There is a place where nothing will fail as long as I'm there. And then he realized he went to the altar and knelt down there. He asked for, give me my effort. He wore the effort and got where he's supposed to be. Akaingia kwa madhabahu yake. Akaambia Mungu, ooh, guy. Idetu wetu rari na wena kore. Demagire. Dedo eno demagire. Demagire. Akabia, yes, go. Tomorrow, time like this one, utakuwa na wao. Because he knew. Hezekiah went and told God, remember only one thing. Don't remember two. Only one thing. And God was persuaded to akambia Isaiah. The same man he had told. And Isaiah knew. Unajua, Isaiah likuwa nabi. Na manabi wanasemanga. Kama Mungu amesema, amesema. Gaida gada lukaka. Ezekiah alitoka, Isaiah alitoka po akijua. God, gaida kakatia. Da gada lukaka na kamodo negakua. Najua manabi wanatakanga watu wengine wakufedi wabaki wawawu. Akaenda kafika akiwa kule akiwa River Road na huko akiteremuka akikula madasi maana anajua Ezekiel ameisha. Alisikia ripoti simu kuangalia katulutulu kake akasikia heaven speaking
Go back to Hezekiah. Mwambie nimemuongezea masiku. Jamaa alirudi, hakurudi na raha ili alitoka nayo. Alirudi kama shingo imeinama hivi. Dugata. Modo wa gai. Mwathani yaku gatiriri. Ni aigwa kiriro giaku. Na ni akuongerera miaka ingi 15. Ee ni wega Ngai akurathime. This God is a faithful God. He will never let you down. He will never forsake you. He was with Moses and he conquered the Pharaohs. He was with Elijah and he conquered 400 Baal prophets. He was with Joshua. Joshua killed 5 kings. Alikuwa nakata kichwa, anakata Ruto, akakata nani? Museveni, akakata Salva Kiir, akakata nani? Wa Ethiopia, akakata mama huyu Samia. Yote alikuwa nadugilia kwa muti hivi anaweka kule watu wote waone how what he has done for God. Choke dhake na Ngai ucio. Choke dhake Ngai ucio ndegwe kama udo. Ucio Ngai nieka kama udo. Na imagine Musa alikuwa nafikiria yeye tu ndio anaweza kufikisha watu wapi? Kanani. Ndio uliona aliagusha hiyo madhani chini kwa sababu he was so bitter. Nikamtaridhi kali tare yake, tare Ngai. Yaani unaona ile mwagusho aliagusha ni bitterness. Nani alimwambia wana wa Israeli ni wake? Nani aliwaambia? How many people had died before him? There were so many. Urara kalira Ngai niki? Tini ndaigwa ndakaritio ni Ngai muno. Moses aliagusha. Na alikuwa kwa Mungu. Na anaonanaga na Mungu akaagusha. That ni amekasirika. Amekasirika. Alishikwa mkono akaambiwa ukaguoni. Kanani. Die no die pio. You will die and the world will continue. Immediately Moses died. Mungu alikuwa kwa Joshua. Kwa nyumba ya Joshua. Unajua Mungu hakuenda kwa nyumba ya Moses. Hakuenda. Ni nani? Moses alikuwa anaenda kwa Mungu. Lakini wakati Moses alikufa, Mungu alienda kwa Joshua. Akaambia Joshua, no, Joshua was a faithful man, a humble man. Aliishi kwenye aikaraka hekaru ine, etagerera kuiwa. He believed in God, the God he was not seeing. So God trusted Joshua than he trusted Moses. Bwana Yesu asifiwe sana. Alienda kwake akamwambia, Moses, uliratungataga. Ile drake menya ni aheriire. It's like God doesn't know he has died. Ni kama namwambia say the drake menyire ni arakuire. Rehu re ni dari kiriko na maithe mani. Ugo kiriko kia Ngai nikio gitwaragia. The promise that God has given you, that is what he respects. He told Joshua, si unakumbuka tulikuwa na maahadi na baba zenu eh. So amuka, peleka watu wangu kule niliahidi mababa zao. Na Musa saa hiyo immediately Mungu akafuka macho kidogo akaondokea. Musa alistuka akiwa maiti, akasikia akisikia venye alisikia amebebwa akajua hapa si Mungu, huyu ni shetani. Alipekwa na shetani mpaka ikabidi Mungu asikie huruma, akakumbuka vitu zingine amefanyafanya, akaenda akamtoa huko. Hivyo ndivyo Mungu anakusahau, anafuka tu kama macho kadogo tu ndio ujue I am God. Hallelujah. So, ila mwende, mwabi mwezako wacha, tika wana we, tika wana. This God is a mighty God. This, I believe in a God who wins battles. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, mwabi mwezako, yes. No one is in charge of your happiness. Sasi, kaa vizuri, kena, leto hili otu wakuwega. Nora, number 5. Don't compare your life with others. Don't compare your life with others. Don't. You have unique. You are unique, and you have a unique life. And the way you are wonderfully and fearfully. Yes. Why compare with another idiot? Mtu wako na maalza zimejaa kwa tubu. Alafu najikopea na yeye. Tupu. Avoid this. Avoid this and don't compare yourself or your life with others. Don't judge them. You have no idea what they are going through. Don't judge anybody. Even unaona kana behave, don't judge.
Just don't kill that person because of the physical appearance. Because of what you've seen today. Ni umuthi mahasira mokeri umuthi tondu mwana ni gathiro school fees. Mahasira mothe mahuru moka. Dekio ena bitterness. Kesho hautakuwa na bitterness. Kesho nikituliza akili yako utajua kutafuta pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilitoka bali. Mimi hakuna mtu alikuwa ananitaka kuniona. And that is what God will do. So do not. Wacha kuangalia mtu amekuja na hasira gani. Hizi hasira tuko nazo. Ni ma stress. Labda mtu kanyumba kamefungiwa. Labda ametusiwa. Wacha tu akuje. Kiadege kene kiaduothe. Wako nikiriria. Kaidi mwiri adu akwa. Sinyi ni watoto wangu wa kiroho. Mimi kama ni wa mama. Nimetembea na wamama vizuri. Wanono, webaba, warefu, wajaruo, wakalejini, wasugu, waidi. Hakuna type ya mumama sijatembea na yeye. So I have nobody for her. Sina tama hiyo iliyotolewa. Sina. Ukiona nimeshika haka lugama na yuro. Matukaje wete iradu. Ukiona nimetoka na haka nimeenda tukiongea na hako hivi. Hiyo interpretation ya ushetani, ushetani. Usiweke kwa kichwa yako. Ninajua kanapitia nini. Mungu ameniambia kanapitia nini. Kanataka tu kushikwa. Kanataka tu kushikwa. Hivi tu kafil karudi kwa hii dunia. Na hiyo tu peke yake ndio kalihitaji. Stop thinking too much. It is okay not to know the answers. Stop thinking too much. It is okay kwa raja. It is also okay. When I kukosa that answer, it is okay. It is godly. So stop thinking. Stop thinking too much. It is okay not to know that answer. It is okay. It is okay not to know that answer. Yeah, it is godly. Kukosa kujua that answer, it is godly. Kukosa kujua that thing that you want really to know, it is okay. It is God. Stop. Wacha isikusubue. Maana the more you think about it, the more you want to know. Ati sasa nimekuambia I want to marry. Sasa unaanza kufikiria. Unaanza kujiuza. Unataka sasa kujua. Anakuwaga na nani? Anatukaga na nini? Yani le, no akoro miaka yote hatari na mudu. Yani le, it is okay not to know. Yes, it is okay. Don't want. Wacha kutaka kujua mingi. Maana ukijua mingi, you are opening a can of worms. Utafungua kimkebe. One all manner of magunyos coming out. Hallelujah. So it is very much okay. Kukosa kujua your answer, it is very much okay for you. Just relax. Tunamalisa. Number 7, smile. Just have a smile. Because you don't own all the problems in the world. Just have a smile. Because all the problems are not yours. There are people who have greater problems than you. There are people who are really crying than you. There are people who are really suffering than you. So don't. Just smile. Just smile. At whatever anything, just have a smile. There are people who are facing more challenges and difficult challenges than you. Just have a smile. And when you have that smile, God will bless you. Tusimame kwa miguu yetu. Kanisa la Crusaders for Christ chini ya Apostle Ndura Waruinge iliyopo jijini Nairobi wanakukaribisha kwenye ibada mbalimbali. Siku ya Jumatatu ni siku ya maombi hapa kanisani kuanzia mida ya 3 AM hadi 11 PM, na siku ya Jumanne imetengwa kwa ajili ya kuonana na apostle moja kwa moja kuanzia mida ya 3 AM hadi 11 PM, na siku ya Jumatano ni siku ya ibada ya ukombozi kuanzia 5 AM hadi 9 PM. Siku ya Alhamisi ni siku ya kuonana na apostle moja kwa moja kuanzia mida ya 3 AM hadi 11 PM, na siku ya Ijumaa ni siku ya maombezi hapa kanisani kuanzia 3 AM hadi 11 PM.
Siku ya Jumamosi, kikundi cha ibada na sifa wanakutana kwa ajili ya maombi na maandalizi ya ibada za Jumapili. Siku ya Jumapili, ibada ya kwanza inaanza saa 1 asubuhi hadi saa 2 kamili asubuhi, na ibada ya pili inaanza saa 2 kamili hadi saa 4 asubuhi, na ibada ya tatu inaanza saa 4 asubuhi hadi saa 7 unusu mchana. Kisha ibada ya ukombozi inaanza saa 9 mchana hadi saa 11 jioni. Vile vile unaweza fuatilia ibada zetu kupitia YouTube channel Bethel Clouds TV, vile vile kwenye ukurasa wetu wa Facebook The Sina. Kwa mawasiliano zaidi, epiga nambari ifuatayo 0722239555 au kwa lugha ya Kiingereza 0722239555. Kumbuka tunapatikana jijini Nairobi, Covey Plaza, meza 9 floor, mkabala na kituo cha mabasi cha Easy Coach, Elias Lasia Avenue. Mungu akubariki unapojiandaa kuabudu nasi.